Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia utengezaji wa ukwaju mtamu kabisa. Na hivi ndivyo ukwaju wetu utakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Sasa tunaanza kutengeza ukwaju wetu. Mimi nimepata ukwaju ambao upo na magamba. Utapata ukwaju mwingine ambao umetolewa magamba. Huo ndio sana sana ukwaju tunaujua. Tayari umetolewa magamba, wewe ni kununua na kuosha na kuanza kutengeza. Lakini sasa mimi sehemu nimepata ukwaju ambao upo hivi. Hasa hapa nitatoa magamba mwenyewe hadi nimalize ndio niweze kutumia ukwaju wangu. Na pia kuna ukwaju mwingine ambao utapata umetolewa magamba, umetolewa konde, yani uko softi kabisa kama huu hapa mnauona. Lakini sana sana ukwaju kama hizi huwa zipo nchi za kigeni. Ni mzuri, uko na ukali, lakini uko mlaini na uko na tamtamu kidogo hivi. Lakini bado pia ni ukwaju, ni mzuri vile vile. Okay? Baada ya kumaliza kutoa magamba, sasa tunaosha ukwaju. Ukwaju ni vizuri sana kuuosha ili kutoa michanga na pia kutoa germs. Baada ya hapo tunaloweka ukwaju kwa muda wa nusu saa ama zaidi ukipenda. Ni vizuri uliweke kwa muda mrefu, ndio wakati wa kuja kuvuruga inakuwa rahisi, yani unalainika vizuri, unakuwa rahisi sana kuja kuvuruga. Kwa hivyo baada ya hapo tunaweka maji, alafu tunaenda kuloweka. Okay? Viungo vyetu ni karoti, tangawizi mbichi, vitunguu thomu, pilipili wazimu pamoja na pilipili mbichi. Mimi nimetumia pilipili aina mbili kwa sababu napenda sana ladha ya hizi pilipili aina mbili. Baada ya hapo nitachambua vitu hivi vyote hadi nimalize. Na vile vile pia nimetumia kitunguu maji kipande. Kitunguu maji nacho pia ni kizuri, kinakuongezea ladha nzuri kabisa katika ukwaju wako. Okay? Sasa nitakatakata karoti, alafu tutaichemsha hii karoti hadi iive, iwe laini kabisa, na tuiache ipoe ndio tuweze kuitumia. Okay? Sasa ni wakati wa kuvuruga ukwaju wetu. Kama mnavyoona ukwaju wangu umelainika vizuri kwa sababu niliuloweka kwa muda wa lisali moja. Kama nilivyosema, kama uko na muda wa kutosha uloweke kwa muda wa kutosha, itakuwa ni vizuri. Wakati wa kuvuruga itakuwa ni rahisi kabisa. Baada ya kumaliza, sasa unachukua chungio na kuweza kuuchunga. Ni vizuri zaidi ukiuchunga, utatoa zile mabaki yote yaliyobakia, ndio wakati unakuja kuutumia ukwaju wako, wakati unakuja kula usiwe na tafrani vitu fulani vilibakia ndani. Hapana. Kwa hivyo ni vizuri zaidi ukiuchunga kama hivi. Okay? Sasa ni wakati wa kusaga viungo vyetu. Tunaviweka katika blender kama hivi vote, na pia tutachukua karoti zetu zimepoa tayari, tunachanganya humu ndani. Na pia unaweza kutumia ile maji uliochemshia nayo karoti, ama ukaweka tu maji ya kawaida na ukavisaga hivi vyote hadi vilainike kabisa kama hivi vyangu unavyoviona hapa, vimesagika vizuri kabisa. Okay? Sasa tunachanganya ukwaju wetu na huu mchanganyiko wote kama mnavyoona. Utakoroga vizuri na pia utaweka chumvi kiasi chako kile unachopenda. Msiseme mimi nina chumvi nyingi, hapana, ni kulingana na ukwaju. Unatakikana ukole chumvi vizuri kabisa ndio unapata utamu yani. Alafu pia niko na secret ingredient ambayo ni limau, kama uko na kipande cha limau ama ndimu. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yani ukiweka hicho kiungo kuongeza hapo ndani, vote ni ngwadu, utashangaa vote ni ngwadu, lakini viko na ladha tofauti, nitasema hivyo. Kwa hivyo wakati unakuja unavichanganya, unapata utamu kabisa.
alafu una viazi vako karai kama hivi, umevipika vizuri yani, vikakauka vizuri. Sasa unaweka ukwaju wako kama hivi, alafu sasa unavuruga. Mambo ni uswahilini sasa hapa, Uswahilini kuna raha jamani. Sasa hapa ni kuvuruga upate utamu. Raha ya kiazi ni ukwaju kuwa mtamu. Ukwaju ukiwa mtamu, hata kama viazi vauzwa mbali ya wapi, utaenda kuvinunua upate kuvila. Natumai mumeipenda video yangu na pia mutaijaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi.